Sasa, kubadilisha Kenya inawezekana. Lakini lazima tuweke watu wazuri, watu wanyenyekevu, watu ambao wanaelewa shida ya Kenya ni nini, na watekeleze. Tukiwa hapo, tukikaa kwa bunge, tulihakikisha deni ya Kenya iko chini. Na mheshimiwa gavana, sisi tukitoka kwa serikali ile ilikuwa chini ya Kibaki, tuliacha kama deni ya Kenya iko 3 trillion, just about there. Sasa deni ya Kenya imeendelea mpaka inakuwa almost 9 trillion, mara tatu. So there's a problem. Na uongozi mzuri, good governance, in this country is possible. It has been done before. We think it can be done again. We don't have to reinvent the wheel. It is just putting our act together. Leaders who are not going to be selfish. Mheshimiwa Kiraitu Murungi alikuwa Minister for Energy. Bei ya petroli ilikuwa angawa inawezekana. Bei ya mafuta ya taa ilikuwa mwananchi anaweza kununua mafuta ya taa kwa bei nafuu. Sasa tuko Kenya saa hii. Bei ya mafuta kwa hii sehemu ya Afrika Mashariki na Kati ya Kenya ndio iko juu zaidi. Hata nchi ambazo zilikuwa nyuma yetu kama Tanzania, ati bei ya petroli, kerosene Tanzania, iko chini ya petroli Kenya. Bei ya petroli Uganda iko chini ya petroli Kenya. Bei ya petroli Ethiopia, which is landlocked. Mafuta kufika Ethiopia lazima ipitie hapa kwetu, ama ipitie Djibouti, ndio ifike Ethiopia. Mafuta Ethiopia inanunuliwa half the price in Kenya. Yes, it is the truth. These are facts. Sahi, as we generate revenue in this country, tukizalisha shilingi tatu, shilingi mbili inaenda kulipa deni.